Na msadakta, kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza marejeo ya maandamano makali ya kukimbizana na maafisa wa polisi kwenye mabarabara iwapo Bwana Ruto atafeli kutimiza mahitaji yao chini ya siku 14 zijazo. Bwana Odinga alikuwa anayazungumza haya upande wa Jivanji katika hafla ya maombi ambayo aliweza kuitisha hapa nchini. Na hitaji lao la kwanza, wanataka gharama ya maisha hapa nchini kama bei za bidhaa iweze kupunguzwa na kushushwa haraka iwezekanavyo. Kinara huyo wa chama cha ODM aliweza kuhitaji ruzuku ama ukipenda subsidy ya masomo hapa nchini ambayo iliweza kutolewa na Rais William Samoei Ruto iweze kurejeshwa, sababu Wakenya wanaumia. Hitaji la tatu Odinga ambalo aliweza kutaka liweza kutimizwa chini ya siku 14 zijazo ni kupunguzwa kwa ushuru wa hali ya juu ambao umeweza kuwafanya Wakenya wengi kwenda nyumbani bila mshahara mwisho wa mwezi. Bwana Odinga pia aliweza kuagiza servers za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya za IEBC ziweze kufunguliwa na kuweza kufanyiwa ukaguzi ama ukipenda auditing upya, na iwapo watakataa maandamano makali yatarudi ya kuweza kuharibu mali kote nchini. Bwana Raila Odinga aliweza kumalizia kwa kuweza kuagiza kuwa marekebisho yanayoendelea kufanyiwa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC katika vipengele vinavyohusisha namna ya kuweza kuwateua makamishina wa tume hiyo ya IEBC yanafaa kusitishwa, na iwapo hawataweza kufanya hivyo, Bwana Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza wataanza kunyolewa bila maji, naye Bwana Raila Odinga ama Bwana Ruto waweze kufanywa kujua kilichoweza kumtoa kanga manyoya shingoni kupitia kwa maandamano makali yatakayosimamisha shughuli kuu hapa nchini.